ya Josephat Madaraka nimeona watu wengi wamerespond, watu wengi wameusikiliza ule ujumbe. Na mimi nikusii, nafikiri baadaye mtu aitie John Ngolo atatusaidia kwa ajili ya kuiweka wazi hiyo YouTube ili pia upate masomo ya kukusaidia. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Biblia inasema kwa sababu umependa maarifa basi umependa mafundisho. Kwa hiyo neno jingine la maarifa ni mafundisho. Na mafundisho ndani yake yanaachilia maarifa, na maarifa yale yanakutoa kwenye maangamizi ambayo adui amekugandamiza kwa muda mrefu. Kumbuka nilizungumza wiki iliyopita kwamba nguvu kubwa ya shetani iko kwenye kutokujua kwa mtu. Hajui kitu gani Mungu amefanya, hajui Biblia inasemaje. Basi tu yupo tu kwa namna ambavyo maisha yake yani hayana uelekeo. Lakini kutie moyo ya kwamba Mungu ametuinua kwa kizazi hichi kwa ajili ya kukusaidia upate kujua mpango wa Mungu ambaye Mungu ameuandaa kwa ajili ya maisha yako. Ni mapenzi ya Mungu tuishi maisha ya mafanikio, ni mapenzi ya Mungu tuishi maisha ya afya, na ni mapenzi ya Mungu tuishi maisha ya kusonga mbele. Si mapenzi ya Mungu kuona tunahangaika na tunasumbuka. Hayo ni mawazo ya shetani. Kwa sababu yeye anasema mawazo anayotuwazia sisi ni mawazo mema, kutupa mafanikio katika siku zetu za mwisho. Kwa hiyo kwa dakika hizi ningependa niombe, alafu tuingie moja kwa moja katika somo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa muda huu tena ambao umetupa. Ninaamini kila wakati na kila muda wewe ni mwema. Nami najua hatuna Mungu mwingine kama wewe, unayetupenda, ulitupenda hata kabla sisi hatujakupenda. Ninachoomba ni udhihirisho wako katikati ya watu wako. Mmoja mmoja Bwana ukamguse, ambaye amepata nafasi ya kusikia sauti hii Bwana. Ninaomba kadri anavyosikia maneno yako Bwana yakapate kumuinua katika hali ya udhaifu na katika hali aliyo nayo Bwana. Ukamtembelee na ukamguse kwa namna ambavyo jina lako litatukuzwa. Ninaomba umponye mama yule kwa ajili yako. Ninaomba umfungue huyo kijana kwa ajili yako. Ninaomba umuokoe yule baba kwa ajili yako. Baba, uweza una wewe na nguvu zina wewe na mamlaka yana wewe, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Leo ningependa nizungumzie kidogo juu ya roho ya ucheleweshaji katika maisha ya watu. Roho ya ucheleweshwaji katika maisha ya watu. Moja kati ya kitu cha muhimu ambacho kinaweza kumsaidia mtu ni kujua vyanzo vya changamoto mbalimbali ambazo mtu anapitia. Na kutokujua, nimesema ni mtaji kwa shetani. Mungu anataka tujue. Tunapokwenda hospitalini kwa ajili ya tiba, tunakutana na madaktari ambao wanajua vyanzo vya matatizo. Hawezi tu kusema kwa sababu unaumwa tumbo moja kwa moja akakudunga sindano. Kutafuta source ya tatizo ambalo linakusumbua. Kutokana na maarifa na elimu ambayo wanayo, wanajua kwamba vyanzo kadha wa kadha vinasababisha tatizo hili na hili na tiba yake. Na Biblia ama neno la Mungu ni kitabu cha ajabu sana, ambacho ndani yake kuna maelekezo na mwongozo wa mwanadamu anavyopaswa kuishi. Na pia ndani ya Biblia kuna maelekezo na mwongozo wa madhara mwanadamu anapokataa kuishi sawasawa na Mungu anavyotaka. Kumbuka Biblia ni manual book, ni kitabu ambacho Mungu amekileta duniani ili kutusaidia kujua tunavyopaswa kuishi, namna tunavyopaswa kuenenda, namna tunavyopaswa kutenda. Biblia ina kila kitu. Biblia ina kila kitu ambacho mwanadamu anayetaka kwenda mbali anapaswa aweke macho kule. Ndio maana wakati ule Mungu anazungumza na Joshua, alimwambia sentensi moja: kitabu cha Torati, au kwa lugha ya sasa neno la Mungu, lisiondoke kinywani mwako. Yatafakari maneno yake mchana na usiku, uangalie kutenda sawasawa na jinsi yalivyoandikwa, maana ndipo utakapofanikisha njia yako
na ndipo utakapostawi sana. Kipindi cha Joshua kilikuwa ni kipindi cha mabadiliko kutoka kwa Musa kwenda kwa Joshua. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamtengenezea stamina Joshua kuhakikisha kwamba yale maneno ambaye Mungu ameandika pale kupitia kitabu ambacho Musa alikuwa anahusika nacho, ndiyo huyu Joshua anapaswa ayangalie. Na usisahau kipindi hicho kulikuwa kuna manabii waliokuwepo. Walikuwepo manabii ambao walikuwa Mungu anawainua kwa kipindi hicho, na walikuwepo makuhani ambao pia walikuwa wanapakwa mafuta, na walikuwepo pia wafalme. Lakini unaona Mungu ana change situation ya mwelekeo wa Joshua, ya kwamba akiangalie sana hicho kitabu, apate nafasi ya kukisoma, apate nafasi ya kukitafakari, apate nafasi ya kuangalia kile kilichoandikwa humo, maana hapo ndipo kuna mafanikio yake, na pia hapo ndipo pana ustawi wake. Ndio maana kila wakati tunapokwenda mbele za Bwana, kwa namna yote lazima tuende kwenye neno, ili tusiwe kama waganga wa kienyeji ambao anaweza akafanya utabiri tu kwa maneno ya kuzungumza, lakini kila kitu ambacho Mungu anasema na mwanadamu amekificha katika neno. Chanzo cha mafanikio ameficha katika neno. Ndio maana tunatembea katika hali ya kurudi katika maneno ambayo Mungu ameyakusudia. Leo nataka nizungumzie kitu kinachoitwa roho ya ucheleweshaji. Ningependa ujue kitu hichi kimoja, ya kwamba roho ya ucheleweshaji ni moja ya silaha muhimu sana katika kambi ya shetani, ambayo adui anaitumia sana kwenye maisha ya watu wengi. Biblia inasema hatukosi kuzijua hila za shetani. Ni lazima ujue namna ambavyo adui anaoperate kwenye maisha ya mtu au kwenye eneo, ili ujue namna ya kumdhibiti na kumbana. Nimesema roho ya ucheleweshaji kwenye maisha ya watu wengi ni silaha muhimu sana ambayo adui anaitumia kuzuia watu kutimiza makusudi ya Mungu kwa wakati uliopangwa. Narudia tena, kwa wakati uliopangwa. Roho ya ucheleweshaji ni moja ya silaha muhimu sana ambayo adui anaitumia kuzuia watu kutimiza makusudi ya Mungu kwa wakati uliopangwa. Hii roho kazi yake ni kupunguza kasi ya mtu na kufanya hali ya mtu kuwa chini. Hii roho inapokuwa inaoperate ndani ya mtu, inafanya vitu vingi viende chini, si kwa wakati. Adui ana silaha nyingi anazotumia, na mojawapo ya silaha ni hii hali ya kucheleweshwa kwa vitu na kucheleweshwa kwa mambo mengi ya watu ambayo yanaweza yakafanyika lakini nje ya wakati, yanaweza yakatendeka lakini nje ya wakati, ama yasitendeke kabisa. Kwa hiyo kwa kipindi hichi ningependa ujue kwamba hii roho ya ucheleweshaji siku zote inacheza sana na vipindi tofauti tofauti vya maisha ya mtu kimda au kiwakati. We mwenyewe unajua, ukisikia huyu mtu amechelewa, maana yake amefika au hajafika kwa wakati. Amefika au hajafika kwa wakati. Amefika au hajafika kwa wakati. Sasa hii roho ya ucheleweshaji ni roho ovu inayotumia muda. Na wewe unajua kabisa muda ni rasilimali ya thamani zaidi. Muda ni rasilimali ya thamani zaidi ambayo Mungu ameiweka kwenye maisha ya mtu, lakini adui anaitumia kwa lengo ama kama silaha ya mateso kwenye maisha ya watu wengi. Wanafanya vitu lakini sio kwa wakati. Vitu vinatokeza lakini sio kwa wakati. Alipaswa aolewe lakini wakati unapita. Alipaswa afanikiwe lakini wakati unapita. Unakuta ni kipindi chake cha mafanikio lakini ndio anajikuta kwenye majuto. Ni kipindi chake cha furaha lakini anajikuta kwenye mahangaiko.
ni kipindi chake cha shangwe, lakini anajikuta yuko kwenye majuto ambayo hata yeye mwenyewe haelezeki. Kwa hiyo hii kitu inamfanya mtu aishi kinyume na muda. Mambo ambayo anayapata sio ya ule muda ambaye Mungu amekusudia. Alitakiwa afurahi, ana huzuni. Alitakiwa awe na ndoa, hana ndoa. Alitakiwa aende Ulaya, hajaenda. Alitakiwa afungue mradi fulani, hajafungua. Alitakiwa astawi kwenye level fulani, hajastawi kwenye hiyo level. Huduma ilitakiwa iende kufikia hatua fulani, imegoma. Adui anacheza na muda wa maisha ya watu kwa lengo kubwa la kuzuia, kupinga au kuchelewesha kile kitu ambacho Mungu amekusudia. Kumbuka mpenzi msikilizaji wangu, hivi vitu kama uvijui kibiblia unaweza ukafikia ni vya kawaida. Unajua nitaoa tu, lakini wakati wa kuoa ulipaswa tayari kuoa. Nitafanikiwa, wakati wa kufanikiwa itakiwa ufanikiwe. Nitavuna, lakini wakati wa kuvuna ulishapita na wewe unaona hakuna kinachoendelea. Maadamu kwenye maisha yako hauoni kinachosogea wala kinachokustawi. Ni muda unaenda, ni wakati unaenda, mpaka inafikia hatua unakaribia kuzeeka, lakini hakuna kilichoendelea. Adui anachofanya, anacheza na muda wako. Adui anachofanya, anacheza na wakati wako. Anakuchelewesha kwenye vitu vingi. Anafanya vitu vingi vifanyike nje ya wakati. Ulipaswa uende ufike tarehe 7 sehemu, unajikuta unafika tarehe 17. Na wewe unajua swala la muda ni swala la muhimu sana. Hata katika hali ya kawaida tunaona katika maswala ya kimtandao, hata katika maswala ya usafiri, utasikia hili ni gari ya mwendo wa kasi, si gari mwendo kasi. Inawachukua watu kwa haraka kwenda sehemu fulani. Unasikia labda huu mtandao unafunga kwa haraka. Unaona kuna vitu ambavyo vinatakiwa uchukuliwe kwa haraka ili ufike kwenye level fulani. Kwa hiyo kwenye maisha yetu tunaoishi, si tu swala la kuridhika kwamba kwa sababu vitu havifanyiki kwa muda mrefu ukaanza kumsingizia Mungu kwenye hilo eneo. Kuna wakati ni adui yuko kazini na anafanya kazi kwa ujanja sana ili maisha yako yakae katika hali ya kutokutimizwa kwa makusudi ya Mungu. Adui yupo anayecheza na muda tu. Anaweza asicheze na afya yako, akacheza na muda wako. Anaweza asicheze na mke wako, akacheza na muda wa mke wako. Anaweza asicheze na watoto wako, akacheza na muda wa watoto wako. Na ndio maana Biblia inasema tukiukomboa wakati. Kumbe wakati unaweza ukakombolewa. Kukombolewa maana yake nini? Uko chini ya mtu mwingine, uko chini ya mtawala mwingine, uko chini ya mamlaka nyingine. Ndio maana tumekuja na somo hili kwa lengo la kukusaidia mpenzi msikilizaji wangu, ili upate kujua hila mbalimbali ambazo zinasababisha watu wengi maisha yao yasikae pale ambapo Mungu anataka. Asiishi jinsi ambavyo Mungu anataka. Vitu vyake vingi viwe ni muda ambao vinafanyika nje wakati. Mfano huu tunaopata katika Danieli, kitabu cha Danieli, ile sura ya 10, ule mstari wa 12 mpaka 13. Danieli sura ya 10, ule mstari wa 12 mpaka 13. Biblia inasema hivi: ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kunyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 40, siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Haya ni maneno ambayo usingetegemea uyakute kwenye Biblia, na maneno ambayo anayazungumza ni malaika wa Bwana ambaye ametumwa kama sehemu ya kuleta majibu kwa maombi ambayo Danieli alinyenyekesha na kujitiisha akiomba msaada wa Mungu, na Mungu mbinguni akawa ameshajibu na amemwachilia malaika wake ili apeleke ule ujumbe. Lakini akafika kwenye anga la Uajemi, Biblia inasema akazuiwa na zile miliki za giza za kiroho ambazo ziko pale, na zilimzuia kwa siku 21. Lakini majibu yameshatoka. Majibu ya Danieli yameshatoka, lakini hayajamfikia kwa sababu yule aliyekuwa ametumwa kwa ajili ya kuleta majibu
amezuiliwa kwa muda wa siku 21. Hili ni jambo lililomfanya Danieli aendelee kuomba mpaka siku 21, ndipo Mungu akaachilia msaada kwa kutoa oda kwa Mikaeli ambaye ni malaika wa vita. Akaja paka pale kwenye sehemu ambapo yule malaika alipozuiwa, akasababisha yule malaika akashuka chini, alafu yeye akabaki nayo ili apeleke ujumbe. Nimesema kwa jinsi ya kawaida ni mstari ambao usingetegemea Mungu ameweka kwenye Biblia. Hii inaonyesha nini? Kuna vitu inawezekana vikachelewesha kwenye maisha yako, hata kama Mungu ameshatoa jibu fulani, lakini unaona hapa inazuiwa, majibu yanazuiwa, hali ya majibu inazuiwa, hali ya mafanikio yako ambaye Mungu amekusudia yanazuiwa. Na ndio maana hapa kunatokea maisha ya mapambano katika ulimwengu wa roho. Kama ujui kitu cha hivi, inawezekana ujui namna ya kupambana na kushindana kwenye ulimwengu wa roho, ili kuruhusu haya mambo yapate kukaa sawa na wewe upate upenyo katika kile ambacho umekusudiwa na Mungu. Inawezekana majibu ya ndoa yako yalishatoka. Inawezekana majibu ya familia yako yalishatoka. Inawezekana majibu ya huduma yako yalishatoka. Inawezekana majibu ya biashara yako yalishatoka. Inawezekana majibu ya afya yako yalishatoka. Lakini kuna mfalme wa Uajemi, yako mapepo, yako majini, ziko nguvu za giza, ziko roho za upinzani ambazo hazionekani kwa kawaida, ziko kwenye ulimwengu wa roho ambazo zinapinga ili usipate majibu. Lakini atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye siku zote anatupa kushinda na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nataka nizungumzie kidogo tena juu ya hizi roho za kuchelewesha. Utapata tabia zipi? Ni tabia zipi kwenye maisha yako? Ukija kuanza kuziona, utagundua kwamba kuna hii roho inafanya kazi kwa ujanja sana. Kumbuka, tunapambana na miliki za giza katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu usioonekana, lakini uko harisi. Ndio maana nasema tunapambana na falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ule ulimwengu wa roho ndio unapika kila kinachoendelea, kila upinzani na kila vikwazo. Kama hautajua unavyofanya kazi ulimwengu wa roho, utaridhika na maisha yako ya kawaida na baadaye utajikuta hakuna kinachosogea. Sasa ziko tabia zinazofuatana na hiyo roho ya ucheleweshaji, inayochelewesha watu wasifike kwenye hatima zao kwa wakati, inayochelewesha watu wasifike kwenye baraka zao kwa wakati, inayochelewesha mambo yasifanyike kwa wakati kwenye maisha yako. Mojawapo kati ya tabia utakazoziona ni hali ya hofu. Hali ya hofu. Ukishaona maisha ya hofu ama hali ya hofu, huwe na uhakika uko chini ya madhara au mgandamizo wa roho ya ucheleweshaji. Danieli ameomba lakini hakuna majibu. Danieli amefunga na kufunga lakini hakuna majibu ambayo anayapata dhahiri. Siku zote unapokosa majibu ya hatima yako, kuna kahofu fulani kataanza kuingia ndani. Kuna hali fulani ya hofu itaanza kuingia ndani. Ndio maana malaika anakuja, anaanza kumwambia Danieli ya kwamba usiogope. Malaika hawezi akamwambia usiogope kama Danieli alikuwa haogopi, alikuwa anaogopa. Kuna hofu ambayo inatokana na vitu kuchelewa, inatokana na hali ile kutokufikia kwenye vile viwango kwa muda unayotaka. Hofu ya kufanikiwa mtu yoyote au hali yoyote ambayo mtu anaona amepiga maombi kwa muda, amemsubiri Mungu kwa muda mrefu, amemgoja Mungu kwa muda mrefu, alafu akaona kama ile kitu haitimii, ghafla ndani yake kunaanza kuibuka hali ya hofu, akiwa ana mashaka ya kwamba kweli hii kitu imechelewa, itakuwaje? Sasa lazima ujue ya kwamba hofu ni mtego mzuri sana na ni mtaji mzuri sana wa roho ya ucheleweshaji. Na mimi nilikwambia kipindi fulani wakati naanza, ziko hofu katika eneo tatu ama nne. Ya kwanza ni kuchelewa kufanikiwa kwa huyu mtu.
Ameomba mtoto, hajampata mtoto. Ameomba Mungu amtoe kwenye hali fulani, anaona Mungu hajamtoa kwenye hali fulani. Ametafuta msaada anavyoweza kutafuta. Mwisho anafikia hatua ndani, hofu inatengenezeka ndani ya kwamba mambo hayawezi yakabadilika, ya kwamba vitu haviwezi vikabadilika. Mpenzi msikilizaji, nikwambie hakuna kinachoweza kutobadilika. Katika Mungu yote yanawezekana. Lakini mtego wa hofu unaweza ukawa ni roho ya kuchelewesha kufika kule ambako Mungu amekusudia. Lakini kuna watu wanapata hofu kutokana na kushindwa. Adui ama roho ya ucheleweshaji inatumia mtaji wa namna alivyoshindwa. Alianzisha huduma ikashindwa, alianzisha biashara ikashindwa, alianzisha duka likashindwa, alianzisha mradi ikashindwa. Nimekutana na watu wa namna hiyo, wananiambia, baba, nilikuwa na maisha mazuri, nimetafuta pesa, lakini kila nikijaribu inafeli. Yani hakuna kinachosimama mbele, kiasi kwamba naogopa hata kwenda kukopa pesa ili nifanye biashara. Anahukumiwa na jana yake aliyoshindwa, na ni mtego wa Ibilisi ya kwamba atumie ulivyoshindwa jana ili akuzuie usichukue hatua leo kwa ajili ya mafanikio yako. Lakini kuna hofu ya watu inatokana na itakuwaje, nikianzisha hii hali itakuwaje, nikianzisha hii biashara itakuwaje, nikianzisha hii huduma itakuwaje. Ana hofu, maisha yake ni ya hofu. Mtu wa namna hiyo yuko chini ya roho ya ucheleweshaji na ni mtego mbaya kwenye miliki ya giza. Lakini kuna hofu nyingine inayotokana na maoni ya watu. Watakuelewaje? Hivi mimi nimeamua kufanya hivi, ndugu zangu watanielewaje? Bosi wangu watanielewaje? Jamaa yangu watanielewaje? Rafiki zangu watanielewaje? Hawa ni watu ambao wanajikuta wako chini ya roho ya ucheleweshaji. Yanamkuta asichukue hatua ili afikie kule ambako Mungu anataka afike. Huu ni mtaji mbaya wa miliki za giza, kuzuia watu wasijaribu, wasiende kule ambako Mungu anataka waende, wasifikie mafanikio ambayo Mungu anakusudia wapate kufikia. Hizi ni vitu ambavyo unapaswa uvijue. Ndio maana katika Biblia kuna usiogope 365. Maana yake kuna kila siku moja Mungu anakuambia usiogope. Kila siku moja Mungu anakuambia usiogope. Ukiwa pamoja na Bwana hakuna cha kukuweza kukuogopesha. Tunaona mtego mwingine waliokuwa nao ni Ibrahim na Sara. Walichelewa sana kupata mtoto. Walichelewa. Ibrahim amepata mtoto Isaka, ana miaka 100. Sara ana miaka 90. Mungu alisema nao juu ya kupata mtoto. Ibrahim ana miaka 75 na Sara ana miaka 65. Wale wandugu walikuwa wanatofautiana miaka 10, lakini mpaka wamefikia kwenye uzee wao ndipo wanakuja kumpata mtoto. Hii inaonyesha Mungu ni mwaminifu. Haupasi kuogopa. Haijalishi tatizo lako limechukua muda gani, mpaka mifumo ya mwili imegoma, usiogope. Mungu sio mtu hata aseme uongo, wala sio mwanadamu hata apate kujuta. Ile hali ya kuto kupata mtoto iliweza kujitokeza kwenye Mwanzo 15:1-3. Ibrahim lugha yake ilizungumza wazi kabisa, ikionyesha alikuwa anaogopa, aliingiwa na hofu, kinyume na imani, kwamba sasa mimi sina mtoto na ninakwenda nimezeeka, nani atakaye rithi huku, na miaka yake imeenda. Ilikuwa ni mtego mbaya sana kwa Ibrahimu, lakini Mungu alimsaidia, kwa sababu mtu yoyote mwenye hofu, hofu ni lugha kinyume na imani. Hofu ni lugha iliyo kinyume na imani. Bila imani ni vigumu kumpendeza Mungu, na hofu siku zote inafungua mlango wa shetani kukutawala. Hofu inafungua mlango wa shetani kukutawala. Ninaomba ujue, usiruhusu hofu kwenye maisha yako. Nimeona kuna watu wananitumia meseji, wanaeleza habari za watoto wao kuumwa. Usiogope. Wewe fuata maelekezo tunayokuambia. Tumeona Mungu akiponya vichaa. Tumeona Mungu akiponya watu matasa.
Alikuja mama mmoja kutoka Dar es Salaam. Mimba zilikuwa zinatoka zikafikia 6. Inatoka inafikia miezi 4, mimba inakatika, inaondolewa. Inafika miezi 4, mimba inatoka tena. Ni abortion, ni kushoto na kuliwa, mimba paka 6. Akaambiwa na dada yake haje. Alitoka Dar es Salaam. Mimba hiyo ilikuwa ni ya 7. Angeweza kukata tamaa, angeweza kuchoka na kukaa hapo pembeni, lakini alijitia nguvu kwa Mungu. Alivyofika, mimba ile ya miezi 4 iliendelea, miezi 5 ikaendelea, miezi 6 ikaendelea, miezi 7 ikaendelea, miezi 8 ikaendelea, na ilivyofika miezi 9 alijifungua salama. Tumeona kwa macho, tumeona watu wakitatuliwa matatizo yao ya madeni, ambao walikuwa wanaishia wanatakiwa waende wapeleke magereza, lakini Mungu aliingilia kati. Tatizo lako ni dogo sana, usilikuze, usilifanye kuwa kubwa zaidi ya Mungu. Mungu amekusikizisha sauti hii katika sehemu ya kwanza ya somo hili, ambalo linakuambia juu ya roho zinazocheleweshwa na mitego ambayo adui anaitumia kwa ajili ya kuchelewesha hali yako, ili utoke kule na uingie katika imani itakayokusaidia kuvuka na kwenda kwenye hatima yako. Roho za kucheleweshwa hazina nguvu kwa mtu mwenye imani. Roho za kucheleweshwa hazina nguvu kwa mtu mwenye matumaini. Roho za kuchelewesha hazina nguvu kwa mtu ambaye ana matarajio kwa Mungu. Na ndio maana siku zote imani itakuonyesha tatizo lako unalo leo, ili upate solution ya kile ambacho umekitaka. Usikubali hofu. Mungu hakutupa roho ya hofu. Hofu ni roho. Hofu ni roho inayofanya kazi kinyume kabisa na imani, na ni roho ambayo inafanya kazi na roho ya kucheleweshwa. Mpenzi msikilizaji, kwa dakika hizi tupate mapumziko kidogo. Nimepata message nyingi ambazo zinahitaji maombi na maombezi, lakini ningependa nikushauri. Nimeandika pembeni hapa mahitaji mengi ya watu. Pata muda. Kuna mmoja ameandikiana mwaka wa 5 mume kakimbia. Njoo. Njoo. Mungu amrudishe mume wako. Mwingine ameandikia nataka kuolewa. Inawezekana. Tunatoa namba za simu, tunatoa maelekezo, tupate nafasi ya kukaa pamoja na wewe, pamoja na kukusaidia. Kitu nilichokiona pia, mwingine ameandika mtoto wa jicho, ni tatizo dogo. Hakuna tatizo, matatizo ambayo ameandika ni makubwa zaidi ya Kristo. Chukua hatua. Njoo kwa ajili ya ibada, ili tufanye huduma ya maombezi pamoja na wewe, uone kwa macho. Hizi shuhuda unazozisikia ziwe halisi kwako. Kama wengine wamepona, na wewe unaweza ukapona. Kwa sababu ya muda ni ngumu kuweza kufanya maombi kwa jumla, lakini nipende nitumie nafasi hii. Chukua muda, njoo Nyakato. Ibada zetu zinaanza saa 3 mpaka saa 7. Hautajuta. Nikwambia hautajuta. Ziko sababu nyingi za kusababisha waume wakimbie kwenye ndoa. Iko elimu nyingi ambayo inatokea katika Biblia inayosababisha matatizo kama hayo. Ebu njoo tukae, njoo umuone Mungu, na njoo uone udhihirisho wa kimungu katikati ya maisha yako. Yanawezekana na yanawezekana. Karibu Ngoro. Ombe. Weka mkono katika sehemu ambapo unaona kuna changamoto, alafu muamini Mungu. Muamini Mungu kwa ajili ya uponyaji wako. Imani inavuta nguvu ya Mungu popote pale, na imani haina mipaka. Weka mkono sema ambapo kuna shida. Kama ni mwili mzima, weka mkono kichwani. Kama ni shida ni tumbo, weka kwenye tumbo. Kama ni mume unamhitaji, weka mkono kifuani. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina lipitalo kila jina, jina la Yesu Kristo, jina ambalo kila linapoitwa majina mengine yanakosa maana, majina mengine yanakosa thamani, majina mengine yanakosa umuhimu, majina mengine yanasalimu amri kwa hilo jina la pekee lenye mamlaka mbinguni, duniani na kuzimu, jina ambalo liko juu ya majina mengine. Yanakosa maana, yanakosa thamani, yanakosa utukufu ndani ya jina hilo Bwana. Nami kwa jina hilo
Ninatamka na kukiri mahali ambapo mjoli wako ameweka mkono akihitaji msaada wa kwako wa kiuponyaji kuanzia utosini mpaka katika wayo. Ninaomba nguvu zilizo ndani ya jina hilo Bwana zipate kwenda mpaka mahali ambapo pamekuwa panasumbua kwa muda mrefu. Iwe ni ugonjwa kutoka utosini mpaka katika wayo, uwe ni udhaifu wa kila aina, yawe ni maumivu yasiyokata, iwe ni uharibifu na haina yoyote ya mahangaiko, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, niko kinyume na kila upinzani, niko kinyume na kila uwekezaji wa kiroho wa kipepo kwenye mwili huo, niko kinyume na majini ya kiume na majini ya kike, katika jina la Yesu Kristo. Niko kinyume na mikono ya giza juu ya mpenzi msikilizaji ambaye Bwana umempa nafasi ya kuweza kusikiliza kwa dakika hizi chache, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila aina ya uvimbe upate kukauka sasa, kila aina ya mateso yapate kufutika sasa, kila aina ya kansa ipate kukauka sasa, katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya uvimbe kwenye jicho ipate kutoweka sasa, katika jina la Yesu Kristo. Roho zote za kichawi zipate kukatika sasa, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya maumivu kwenye mgongo ipate kuachia sasa, katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya roho za mateso za kumfanya asilale usiku ninazisambaratisha sasa, katika jina la Yesu Kristo. Niko kinyume na viapo, niko kinyume na viapuze vyote vya giza, katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru nguvu za giza ziachie maisha ya mpenzi msikilizaji hapo alipo, alipokaa, alipolala, alipoketi, anapotembea, katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka afya juu yake, ninatamka ufungulivu juu yake, ninatamka uhuru juu yake, ninatamka kufunguliwa juu yake. Kuanzia sasa namtamkia uhuru wake, namtamkia kufunguliwa kwake kwa jina la Yesu Kristo. Maumivu ambayo amekaa kwa muda mrefu ninayasambaratisha. Ugumba ambao umekaa kwa muda mrefu ninausambaratisha. Huyo mume aliyepotea kwa muda mrefu ninamrudisha kwa nguvu za Roho Mtakatifu kutoka hapo alipo, akose amani alipo hapo, arudi kwenye familia yake, katika jina la Yesu Kristo. Kila kilichomshikilia kipate kukatika, kila kilichomzuia kipate kutoweka, katika jina la Yesu Kristo. Malaika wa Bwana, sababisha huyo mume aje, katika jina la Yesu Kristo. Mawasiliano yaliyokatika yapate kurudi sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila aina ya ukuta uliokuwa katikati yao upate kuanguka chini kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kiambaza na kila ukuta na nyunyizia damu ya Yesu kuondoa. Ninatamka wawili wakawe mmoja tena, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo familia ambaye imekuwa na vita muda mrefu, mke na mume, vita visivyo katika, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye akili zao, katika jina la Yesu Kristo, na kuatamkia amani, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, mkono wako wenye nguvu na mkono wako uliodari usioshindwa uingie kazini sasa, kurejesha, kukomboa, kufungua na kuweka huru, katika jina la Yesu Kristo. Hata huyu aliyeko hospitalini, Mungu, kwa mkono wako ukamuinue tena, kwa mkono wako ukamsimamishe. Huyu aliyeandikiwa operation, Mungu iliingilia kati, katika jina la Yesu Kristo. Huyu mwenye mawazo ya kukimbia hiyo familia na kukimbia hiyo ndoa, Mungu, katika jina la Yesu, mshikilie, msaidie apate kujua ya kwamba kukimbia sio solution. Hapasi kukimbia, anapaswa kuamini wewe Mungu usiyeshindwa, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, mkono wako ulio hodari ukatende hayo, ukafanye hayo, ukathibitishe hayo. Jitukuze hata wale ambao Bwana unakwenda kuwapa nafasi ya kukutana na sisi kwa siku ya kesho. Ninaomba neema yako iwe pamoja nao, nguvu zako ziwe pamoja nao, uaminifu wako uwe pamoja nao, uhimize hatua zao, uongoze hatua zao, uwafikishe kwenye madhabahu yako, maana wewe ni Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amina.